Yesu asifiwe sana, tunashukuru Mungu. Jioni ya leo, kwa ajili ya kupewa hii nafasi. Nashukuru kabisa, kanisa letu la MCK Kawangwale chini ya Reverend Chau Chakule. Walio nipea nafasi, siku ya kwanza mwaka huu, wa tarehe 13 mwezi wa 4, 2022. Ninashukuru Mungu. Leo tunaendelea na wiki Holy Week, Bent Day 37, Wednesday in Holy Week. Karibuni sana wapendwa, wale mko karibu na mimi, na wale mnatuangalia online, karibuni sana, mjisikie mkiwa huru katika maombi ya jioni. Theme ya mahubiri ni the betrayal ama kusaliti Yesu. Tutaona katika Yohana 13 mstari wake ni 21 hadi 31. Na nitasoma. Naanzia 21. Maandiko inasema hivi. Naye alipokwisha kusema nayo, yeye alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameagamana kifuani pa Yesu, ambaye Yesu Kristu alimpenda. Basi Simon Petero akampungia mkono, akamwambia, uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye bari akimwelekea Yesu kifuani mwake, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtorea tonge na kumpa. Akamtorea tonge, akalitoa akampa Yuda, mwana wa Simeoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, shetani alimuingia. Bali Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania ya kuwa Yuda kuchukua mfuko, na kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyohitaji kwa sikukuu, na kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge, akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. That one na ni ya mwisho. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuza mwana wa Adamu, na naye Mungu amemtukuza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana kwa watu wake. Jioni ya leo tunapoendelea kushiriki kupitia mchungaji wetu kutoka Sunday mpaka wiki yote, ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo season. Siku ya leo kulingana na vile Yohana Mtakatifu anatukumbuza, ni wakati ule Yesu alifadhaika moyoni, ni kwa sababu alikuwa anajua siku imekaribia kabisa. Na katika hiyo wakati tunajikumbusha ya kwamba mwenye alikuwa mwanafunzi wa Yesu aliyo anapenda sana ndio alimsaliti. Nikaona maandiko ikitukumbusha ya kwamba aliposema hayo, Yesu akafadhaika akasema, namwambieni mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakaanza kuangaliana. Wanafunzi wakaanza kusemezana, wakiwa wanauliza, wakawa na shaka, ni nani huyu jameni ako katikati yetu anaweza msaliti Yesu ambaye tulitembea nayo na yeye wakati huo wote. Lakini alikuwa tu hapo katikati kwa sababu maandiko inatuambia alikuwepo mmoja wa wanafunzi ule alikuwa wameagana mara mingi, ameagama na yeye kifuani mwa Yesu. Huyo ni kama rafiki yake. Mpendwa msikilizaji,
jioni ya leo inafaa tujikumbushe. Na kwa sababu ni kujikumbusha, Yesu tayari aliteseka msalabani na yote ikaisha. For now ni kujikumbusha na kujitia nguvu kupitia hiyo season Yesu Kristo aliyopitia. Nyakati hile wanafunzi walikuwa tu bado wanaangaliana wakiangaliana wakijiulizana ni nani. Simoni Petero alifungia mkono akisema, wewe mtaje ni nani? Huyu unasema Yesu. Akasema, ni mtu yule nitatolea tonge na kumpa. Hapo hapo akatoa tonge akampa Yuda wa Simioni wa Iskariote. Na baada ya hapo maandiko inatuambia shetani alimuingia. Na shetani kuingia Yuda, alitoka na ile shondo ama alitoka na ile bagi yake, kwa sababu alikuwa steward ama treasurer wa ile kikundi ya wanafunzi 12. Mwenzetu akatoka, na wakati alitoka alienda kuendelea na mipango yake. Na Yesu naye anaendelea kuambia wanafunzi wake, ni ule tunakuwa yule walikuwa wanakula pamoja naye, yule walikuwa wanatembea na wao, yule walikuwa wanafanya na kila kitu, yule alikuwa mtu wa Yesu Kristo. Wanafunzi waliangaliana. Lakini tunasikia ya kwamba hata kama alisema hayo yote Yesu na kufadhaika moyoni, wanafunzi tu bado hawakuelewa sana. Kuona yule mwenzao kutoka pale walikuwa, walianza kufikiria alienda kununua kitu ama alienda kununua vitu ya sikukuu. Sikukuu ama siku ile walikuwa wanatengeneza siku zao za Pasaka na mambo yale walikuwa wakitengeneza nyakati ile wametoka kuhubiri mahali. Lakini wakati huyu aliingiwa na shetani, aliendelea na rohoni mwake ilianza kumpiga na astuki. Wenzangu wasikilizaji, Yuda huyu tunaongea juu yake siku ya leo, Yuda ni yule yule, na hata leo nikwambie hivi, Yuda anaendelea kutembea pamoja na watu hata siku ya leo. Na sio kukupenda wewe bila anakufuatilia kufuatilia mambo yako, sio kukupenda. Anatembea tu na kanisa zetu, anatembea tu na watu, anatembea na Wakristo, bali anabeba shetani katika roho yake, na hiyo roho inaongozwa na shetani. Na hiyo roho inaongozwa na shetani tu ni kwamba ili tu akushaliti, ili tu akuwekee jambo la uongo. Lakini Yesu anasema hata kama hiyo yote iko, ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu agano ama ahadi la Mungu kwa ili Yesu aletwe ulimwenguni ilikuwa imefika. Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa mbeleni nyuma huko, ametoka kuomba, ametoka kulilia Mungu ili amuondolee hiyo kikombe, lakini Mungu hakuitikia, kwa sababu kupitia hiyo kufinyiliwa, kupitia hiyo kufinyiliwa kwa Yesu Kristo, hiyo na hiyo uoga yote ni ili atukuzwe mwana wa Adamu na Mungu mwenyewe atukuzwe ndani yake. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, tukiangalia hata Hebrews 12 number 2 mpaka number 3 sitasoma, lakini ninaongea maandiko inatuambia tumtazame tu huyo Yesu. Huyo Yesu tu ndiye atakutosha mwenzangu. Mtazamie mwenye kutimiza ahadi za Bwana ili Bwana atukuzwe. Na pia alianza hizo ahadi na akaifikisha mwisho. Kwa hivyo anatuandalia ili ya kwamba sisi tumebaki nyuma yake ili tuwe na furaha na imani katika hiyo mfuatilio wa msalaba. Nasikia tu bado maandiko ikisema katika Hebrews 12 namba 3, na anasema huyo alistamihili, Yesu Kristo yule alistamihili msalabani hali ya kudharauliwa, hali ya aibu, na hiyo yote ilimpata. Lakini hata hivyo ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi, asema na kisema, anasema hivi, msisimie moyoni,
mchichoke na kutenda ambalo lililo lema, kwa sababu pale msalabani atamaliza. Tukijikumbusha tunasema itafika siku hii tunafuata hapa mbele, itafika hapo. Hiyo amesema yote imekwisha. Kwa hivyo amesema tusichoke, kwa sababu aibu zote na kudharauliwa na shida zote zimeishia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kusikiliza maandiko, John 16:22, akawaambia tu bado wanafunzi wake, mtaomboleza. Na mkiomboleza kama vile tutaomboleza on Friday, nasikia maandiko ikiniambia katika hiyo Yohana 16:22, ukiangalia 22 na 23, Yesu mwenyewe anawaambia hivi, mtaomboleza. Lakini hata mkiomboleza ni wakati huu tu. Nikipita hapo, nifike pale nyuma, amesema mambo ya kuketi katika kiti cha enzi, mtakuwa na furaha, mtakuwa na amani, mtakuwa mnafurahi kwa ajili ya neno la Bwana. Lakini anasema ya kwamba walimwengu watakuwa wanaenjoy, walimwengu watakuwa na furaha kuu wakati yule mtetezi wetu atakuwa ameenda, kwa sababu hawana hakika kwamba huyu Yesu hakukufa ishie mchangani. Ataamuka na aende. Hata kama walijua aliamuka, hawakuitikia huyu Yesu, kwa sababu hao ni malimwengu. Letu jioni ya leo tuseme nini wenzangu? Nasikia hiyo tu basi kiendelea kuniambia, nitawaona. Hata kama kutakuwa hivyo, tuseme hata kama Friday kutakuwa na maombolezo, Yesu mwenyewe anasema, anaambia roho zetu hivi, atakuja kutembelea roho zetu. Hata kama, na ukirudi nyuma kidogo mahali alikuwa akisema hata wakati ataenda atatuachia Roho Mtakatifu, ni kana kwamba anasema atatutembelea kwa mioyo yetu. Hata hii Yohana 16 inasema atakuja kututembelea kwa mioyo yetu ili kutuondolea kutuongeza furaha. Na anasema hivi, hiyo furaha hautawahi ondolewa, na hakuna mtu atakaye ondoa hiyo furaha tena katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Pia na kila mtaomba, hiyo 16:23 nasema, mkiomba kwa Baba neno lolote, ama atawapa huyu Baba Mungu wetu atawapa katika jina la Yesu, lolote lile Mungu atakupea. Na wakiomboleza, sisi tuwe katika jina la Yesu. Nimetumwa tu kusema hiyo. Yunda wa siku zile za kwanza ndio bado anatembea katika nyakati hizi. Kwa hivyo jihadhari, na mimi ni jihadhari, kwa sababu Yunda ni yule yule. Yule alikuwa akimsaliti Yesu, hata walewa anasaliti kanisa, kwa sababu atakangi watu wajue uwepo wa Bwana, atakangi watu wafunguliwe, atakangi watu waondolewe dhambi zao. Anataka tu watu waishi kuchunguka, kusunguka. Baada ya msunguko wa muda mrefu, siku ziishe, maisha ya mtu iishe bila kukombolewa na damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anapeana mfano mwingine. Akapeana mfano katika maandiko juu ya mama mwenye akona uchungu wa kuzaa. Akapeana akasema, yeye kwa nyakati hii ama hii season tunaona, yeye ni kama mama ambaye ana uchungu wa mtoto, kwa sababu atakuwa na uchungu kali. Baada ya uchungu anasaa mtu na anafurahi na anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na anasahau kwa sababu amepewa mtu, anafurahia mtoto na anafurahia akiwa ni nani. Lakini Yesu naye anasema, kwa sababu ya hivyo ni tuwe tunavumilia. Anasema hata sisi tuwe tunavumilia, tuwe tukivumilia kila Mkristo. Uwe unavumilia necessary pain. Necessary pain ni gani? Ni kama hiyo Yesu tu alikuwa anaomba Mungu, niondolee hii kikombe, mpaka anasweti damu. Lakini Mungu hakumuondolea kwa sababu ya handi zake. Hiyo ni necessary pain. Hiyo ikuangi na dawa. Hii unnecessary pain, hiyo ni magonjwa, inaweza pelekwa hospitali na ipate matibabu. Lakini nikwambie, wakati wewe unanisikiliza na wale tuko na wao hapa, wakati huo wa uzungu
uchungu wa kuzaa mwana, hakuna daktari ako na tiba ya hiyo kesi. Hiyo kesi tu ni Mungu mwenyewe apeane huyo mtoto, familia ifurahie pamoja na mama mwenye kuzaa, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Ni kama vile tunasema, ni kwa nini tunasema hivi ama ni kwa nini nimesema hivi? Unnecessary pain nimesema sometimes tumikia dawa. Lakini Mungu anaongea kulinga, Yesu Kristo anaongea kulingana na kuzaliwa kwa mtoto, kwa sababu hiyo haikuangi na dawa. Na itakuwa na dawa, sio mimi nasema. Na itakuwa na dawa, ingekuwa na dawa hakuna uchungu watu ama wamama wangekuwa waki sikiliza. Yunda yule yule ndio bado anaendelea kufanya roho za watu sisimie. Sisimie. Sasa jioni ya leo wewe changamuka, nafsi yako inuke mbele ya Bwana ili Yesu Kristo afate nafasi kwa moyo wako, ili ufaidike katika hii season ya njia ya msalaba. Ufaidike, ujikumbuse. Kuna wale wa mpango wa fasting ya hizo siku zote kama vile Yesu alifanya, na kuna wengine hawajui, na kuna wengine wanaanzanga wanakatia katikati. Lakini tuseme nini jioni ya leo, niseme nini? Tulia na uvumilie. Yesu yu pamoja na wewe. Yesu yule yule ndiye alikuwa na atakuwa, na alikuwa na atakuwa saa hii, na atakuwa milele na milele. Sasa tulia mbele za Yesu. Huyu Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova Adonai ndiye msaidizi wako. Anasema ya kwamba hakuna siku moja nitawahi kuachilia. Hakuna siku moja nitawahi achilia uwe katika aibu. Hakuna hata kuwe kuna yunda, Mungu atakusaidia mwenzangu kukaa karibu na wao na uendelee kusimama na neno la Bwana katika jina la Yesu. Hakuna mahali maandiko inatuambia ati wewe ukiwa Mkristo utakaa na freedom na utakaa ile yenye haina watu wenye wanafanya dhambi. Hapana. Kuna wenye waliamua kufanya dhambi. Hata samani za maandiko, kuna maandiko mahali inasema ya kwamba kuna wenye walikatia tu kuenda hell. Na wataenda hell, imeandikwa katika Job, na wataenda hell kwa imani. Can you imagine? Mwenzangu ajikatia aseme kama ni huko kwa shetani mimi nitaenda. Bora niwe free, niwe na freedom ya kufanya lile lolote. Lakini nikwambia wakuangi na amani. Afadhali Yesu Kristo mwenye neema zote akiwa ndani yako, na wewe ukiwa ndani yake, ukiitisha kile unaambiwa na Mungu, unahitaji na Mungu Baba, unapewa, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Huyu tunafuata katika msalaba ni mtiifu. Huyu tunafuata katika msalaba ni kimbilio. Huyu unafuata ama ninafuata ni mwokozi wa maisha yako, ni mwokozi wa familia yako, ni mwokozi wa kanisa zetu, ni mwokozi hata wa hii dunia. Inakaa kama inaema, mpaka watu wanasema dunia inaisha. Lakini mimi ujiuliza sasa, watu wakisema dunia imeisha na mtu mwingine anakwambia dunia imeisha, na sisi tutakuwa wapi? Kama imeisha tuko wapi na tumekanyaka wapi? Kwa hivyo Mungu atusaidie roho moja kwa moja, tukijua Yuda ni yule yule. Yule alimsaliti hata siku ya leo yeye usaliti. Wale walianzana na dhambi, kuna wenye wataenda jehanamu na imani. Na wale wengine wanatafuta nafsi zao siokolewe, tafadhali, arise and shine. Wakati kama huu nyenyekea. Mungu wa Yesu anakuhitaji. Unaona vile anaongeleza wanafunzi wake, hata kama nitaenda, usikufe moyo, nitatembea katika roho zenu na nipate nguvu, na kila mtaomba kwa Baba katika jina la Yesu mtapewa. So hakuna woga tena mwenzangu, hakuna woga mbele za Mungu, hakuna woga. Uwe na imani ya kwamba huyu Yesu tunaongea juu yake hako pamoja na wewe, hako pamoja na familia yako, hako pamoja na kanisa yenu, hako pamoja na sisi zote wale tuko hai. Bora tu Mungu anatupenda na anakupenda ukiwa vile huko. Kile kinatakikana, itikia hiyo damu iliyomwagika iku
uoshe, usimame na uaminifu, na hiyo amani ya Bwana itaendelea kuishi juu yako, pamoja na familia yako, pamoja na nchi ile uko, pamoja na kanisa utembea yako, na pamoja na Ukristo wako wote. Na tuombe wapendwa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba mtakatifu, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo, uliyesulubiwa msalabani, ukatuokoa kwa damu iliyomwagika, ukatuponya kwa maji ile ilitoka bavuni. Yesu, utuonekanie wakati kama huu. Ninaombea msikilizaji kwa ajili ya familia yake. Katika jina la Yesu, kaonekanie hiyo familia. Ya wale wako hapa na wale wanatuangalia, Mungu kawaonekanie, kasimame na wao, kawaongoze, na mahitaji ya hiyo familia, Baba katimize katika jina la Yesu. Pia umetuahidi ya kwamba tukiomba katika jina lako kwa Baba, utatupea chochote chile. Kape hiyo familia imani katika jina la Yesu. Baba kasimame na kanisa letu, Mungu Mwenyezi Mungu katika uongozi, ukawe pamoja na wao. Reverend wetu na mabishops, Jehova ukasimame na wao, na wale wote wanasimamia madhabahu, Jehova kawaonekania katika jina la Yesu. Kawainulia mkono wako Baba, ili wakaendelea kusimama kuongoza kanisa vile ilivyo, kupitia Roho wako Mtakatifu, ili kila jambo katika kanisa liwe na msimamo katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wale hawasikii vizuri, Baba kawaponye katika jina la Yesu, na watangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna wenzetu wengine hawasikii vizuri, Baba kawatembelee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ukiwatembelea wakaponywe magonjwa yao, wataendelea kutukuza neno lako. Kajitukuze katika jina lako Yesu Kristo. Nchi yetu ya Kenya tunaikabidhi mikononi mwako. Wakati kama huu, Jehova kasimame na hii nchi yetu tunayoipenda, uliotuumba tukiwa katika hii nchi, na hadi leo tuko katika hii nchi. Tunaiombea katika jina la Yesu. Ukasimame na uongozi ambao utaanzia tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 9 Agosti, Jehova, ukatupatia kiongozi ambaye ataongoza akikuogopa katika jina la Yesu. Baba, katika hiyo shughulisho zote za siasa na hiyo mambo mengine yote inaendelea, Baba kasimame, ukiachilia watu wakapotee kwa ajili ya kutetea nchi yetu, na wale wanataka na ukweli kasimame na wao katika jina la Yesu. Jina lako limbiliwe Yesu Kristo. Naomba kwa kila mtu ambaye Mjehova akoai wakati kama huu, ukamtie nguvu tena, ukamtie nguvu mpya, ili akaendelea kusimama na neno lako, akaendelea kusimama kuokolewa, wakaendelea kusimama bila kuogopa katika jina la Yesu Kristo. Kwa lolote lile, Jehova mtakatifu, sijasahau ni kuombea kanisa lenyewe na viongozi wale wanatuongoza katika hii kanisa. Jehova kawaongoze, kawaonekanie kwa kila jambo, ili mipango yote ile wanapanga, Jehova ukasimame pamoja na wao katika jina la Yesu. Pia katika hii kanisa, kikundi ya youth, Jehova tunayaombea, tunaombea youth, tunaombea timu zote, tunaombea women fellowship, men fellowship, Sunday school na teens, Jehova kasimame na wao. Tunaombea vikundi ya choir, praise and worship team, kasimame na wao. Tunaombea intercessors wote wale wanasimama na hii kanisa, Baba kawatie nguvu mpya katika jina la Yesu. Kwa hiyo yote tunaomba tukiamini ya kwamba Yesu Kristo uko pamoja nasi, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you. Mbarikiwe sana.